Hiyo mzee vile ameongea, kuna mtu atakuja kugatwa makembe hapa. Ruto, kama uko na uwezo wa kuua wa Kenya milioni 50, endelea utuue zote. Sio mimi. Ni wewe. Hosanna mambo. Enough is. Kama ni jaa tulale jaa. You're wasting your time. Sasa tunaenda maandamano. Mtu akijaribu atakutana na mimi. With or without maandamano, there is no change of power very soon. Nimewaambia mimi sitaongea tena. Maandamano, if we don't seek God, maandamano haitaisha. Zitaendelea for the next 4 years kama hatutarudi kwa Mungu. Kanisa iache mikutano ya siasa, irudi madhibauni kwa Mungu. Maandamano hayataisha taifa hili for the next 5 years mpaka election.